wanabunge power, wanabunge power. Tuko na MCA, MCA to be 2027, mwenye anafanya kazi. So leo pia, leo ilikuwa birthday ya Babu Owino, pia leo, leo pia ni birthday yake. So amesema kuliko, amesema kuliko fanye birthday na watoto wake na biaye kwa nyumba, atulete birthday jaka wapi, wapi? Jacaranda. So, so ametuletea. So mimi Mr. Speaker nitakukosea kidogo. Venye tuko hivi. Mheshimiwa atakuja then tutakaa nyuma yake. I think ataongea kidogo. Tunaona mwenye anafanya kazi. Eya kuchaguliwa. Hebu mnisikize. Mimi sijakuja siasa. Mimi nimekuja kama mwana wa Lower Savanna. Tumeelewana? Tumeelewana hapo? Nukuzeka tunazeka. Mimi ni mzee. Tumeelewana? Na nimesema hivi. Tuelewane? Nimesema hivi. Nimekaa chini nikafikiria. Sherehe zote za birthday. Madam, leo kuja ndako ngena. Tumekuwa watu machua. Kama baba amesema tutulie. Sindio? Wacha endelea kuongea, tujue ni jinsi gani vijana wetu watasaidika, sindio? Kwa hao machache, mi naomba watu wa Lower Savanna tafadhali, tupatie ndugu yetu Magoba nafasi ya fanya kazi yake. Manake tukumpiga sana pia atakuwa confused. Sindio kweli? Tumpe nafasi, afanya kazi ya? Sitaki ifike 2027 naseme, ni Evans alikuwa nampiga vita mpaka kasahau kufanya kazi. Tumpe nafasi afanye kazi yake, na mimi kama Evans, yule anafanya community work, pia mimi nifanya ya? Sindio? Kila mtu afanya yake, sindio? Kama wanabunge wataamua kwamba watatoa MCA hapa, well and good, sindio? Kama wanabunge watasema ni Evans, pia well and good, sindio? So mimi sina pingamizi yote, lakini nawapenda bure, na